Hivi mbona hawaendi kumchukua Netanyahu? Ambaye amewakunguta wa Palestina zaidi ya 70 amewaua. Sawa. Na Marekani anaiwekea vikwazo, ICC ameiwekea vikwazo yule mwendesha mashtaka. Mpaka leo amempa kashfa ya ngono yule Karim Khan, kwa sababu amemtuhumu Netanyahu na genge lake. Kwa hii dunia haiko fair. Mtazamaji wa channel yetu, tunakaa hapa tena na Sheikh Abubakar Kada tukiwa tunaendelea kuhusiana na utawala wa jiwe. Tukifanya mada hii ya utawala wa jiwe ambao wenyewe ulikuja kuipiga sanamu. Na kumbuka tangu mwanzo tulipoanza, kama nakumbuka, tumeongelea utawala wa Babylon, wa Babeli, tukaongelea utawala wa Medi na Wajemi, tukaongelea utawala wa Yunani, wa Giriki, baadaye tukaingia kwenye utawala wa Warumi, hasa tukihusisha hizi tawala na zilivyokuwa zikivutana zenyewe kwa zenyewe na kupigana, tukiwahusisha zaidi wana wa Israeli ambao ni kama wahusika wakuu wa hizi tawala, kwa sababu stori nyingi ambazo zinakuwa zinasimuliwa zinawahusisha wana wa Israeli ambao ni kama walikuwa wanateswa na hizi tawala, japokuwa hata tawala zenyewe kwa zenyewe zilikuwa zikipigana. Tunapoona leo Irani na Marekani na Israeli wapo katika hii migogoro, tunaweza tukahusisha na historia iliyopita hizi tawala hizi kubwa tangu mwanzo ambavyo zimekuwa zikipigana. Kwa hiyo mwalimu, karibu sana, tuendelee tena na pale tulipoishia, wasalimia watazamaji alafu tuendelee na kipindi. Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Ama baad, ndugu zangu, kama alivyosema ndugu yangu kwamba tunaendeleza utawala wa jiwe ambao tumeona kwamba utawala huu ni utawala ambao Biblia inasema Mungu wa mbinguni atasimamisha utawala ambao hautoangamizwa milele. Na kama alivyosema mwalimu hapa kwamba kingdom zote zinahusishwa na Wayahudi. Wayahudi wanahusika, hakuna empire yoyote ile isipokuwa Wayahudi walihusika kwa njia moja au nyingine. Labda pengine wa Mongoli walivyokuja kuvamia hiyo karne ya 11, karne ya 12, kipindi hicho Wayahudi walishapoteza taifa, walikuwa hawana taifa. Lakini vinginevyo wangehusika. Na tumeona kwamba katika kila utawala lazima Myahudi atakuwemo. Sasa hata leo tunapozungumzia hizi Russia, hizi utawala wa Russia wengi sana Wayahudi wengi walikimbilia Urusi. Na tuliona hata wale waasisi wa Russia, wale watu 6, Wayahudi walikuwa 5. Isipokuwa yule Vladimir Lenin peke yake, yeye alikuwa mama ni Myahudi, baba ni mzungu. Kwa hiyo utaona hata ile Russia Empire wenye wazo asala la kuanzishwa kwa Soviet Union Wayahudi. Kwa sababu gani? Wao ndio waandishi wa komunisti duniani. Komunisti ambao wameandikwa na Karl Marx na yule mwenzake Engels, yule wa Uingereza. Lakini baadaye sasa Wayahudi kwa kupitia mipango yao ya siri wakaona kwamba sehemu ya kwenda kusimika utawala wao ni Urusi. Na hawakuandika komunisti kwa bahati mbaya. Kwa hiyo utaona jinsi gani Wayahudi walivyohusika kuijenga Russia, kwa sababu komunisti ni wazo la Kiyahudi ambalo hili labda lilichanganyika na fikra za kanisa za mwanzoni, kwa sababu ukisoma hata Biblia kwenye Matendo ya Mitume, wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiuza vitu na kutumia pamoja. Yaani ilikuwa utaratibu wao kwamba hata kama una mali unatakiwa uuze alafu itumiwe na jumuiya. Hata yule bwana ambaye aliuza shamba lake akamdanganya Petro, Biblia inasema yule bwana alikufa. Anania, kwa sababu kama ulikuwa una mali na maana unaitoa kabisa na mwenzako anatoa, ule ni komunisti. Kwa hiyo Ukristo wa mwanzo ulikuwa ni komunisti. Kama una mali, una shamba, unauza, unachanganya, mnatumia wote. Huo ndio Ukristo wa kina Petro. Sio Ukristo wa manabii wa sasa hivi, nabii mmoja anakuwa na helikopta, anakuwa na mandege. Hawa ni mabepari, sio wa Kristo. Huu ni Ukristo wa Kizayuni wa Kimarekani, ambao wenyewe wanakujilimbikizia mali. Kwa sababu kama ni kujilimbikizia mali, Yesu angejilimbikizia mali. Ndio maana Yesu alimwambia yule tajiri Nikodemo, kama unataka kuwa mwanafunzi wangu, uza vyote ulivyonavyo kisha uje unifuate. Biblia inasema yule alikuwa na mali nyingi akashindwa. Yesu akasema basi ni jinsi gani basi ni vigumu utajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Itakuwa ni afadhali ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa wazo hili la ujamaa ni kama Yesu alilianzisha kwamba kauze vyote ulivyonavyo, yani asibaki na chochote, ndio uje unifuate. Kwa hiyo nadharia hiyo kina Petro pia waliitumia. Kaona mwanzoni wa Matendo ya Mitume wanafunzi wanauza kila kitu walichokuwa nacho.
Kwa hiyo mifumo ya kumiliki mali, kuwa na viwanda, kuwa na mali nyingi ni mfumo wa Kiislamu na Kiyahudi. Kwa hiyo Wakristo sasa hivi ni wamekiuka Ukristo huo. Okay. Hao Wakristo ndio kwa nao ambao leo wanafuata ubepari kama Waislamu na Wayahudi na watu wa magharibi, hawa wana matatizo, kwa sababu Ukristo maana yake ndio huo uza vyote ulivyonavyo kisha mfuate Yesu. Okay. Sasa leo akija mtume na nabii leo anajenga maviwanda, anajenga majumba, huyu bado sio mfuasi wa Yesu. Hilo limelizungumza kwa uchache, lakini nimesema kwamba Wayahudi kama walivyosema mwalimu wana usura kingdom zote, kwa sababu Wayahudi ni watu hatari, na tumeona kwamba hata Wachina leo watu wanawasifia Wachina kwamba Wachina leo, Wachina wameendelea, Wachina, lakini Wachina siasa yao inaitwaje? Komunisti. Komunisti mwandishi nani? Myahudi. Okay. Karl Marx. Haya, ukienda kwa kiduku kule anatengeneza manyuklia, anapambana na nani, lakini tumeona kwamba kiduku ni mkomunisti. Ndio. Fikra ya uandishi wa komunisti nani? Myahudi. Kwa sababu Wayahudi walitawala Ulaya muda mrefu, wakaona wazungu ni mabepari, hawapati nafasi, lakini vile vile wanaathiriwa kwa njia moja au nyingine. Okay. Ndio Wayahudi kwa njia asiri wakawa wanaandaa mapinduzi mengi. Ndio maana wengine wanasema hata kwenye French Revolution Wayahudi walihusika katika mapinduzi ya Ufaransa. Okay. Ili kuondoa utawala wa kifalme, kwa sababu walikuwa ni wachache. Wakisema demokrasia ifuatwe, wao hawapati nafasi. Ndio maana Karl Marx akakataa dini, kwa sababu wazungu walikuwa wanatawala, lakini walikuwa wanatumia Ukristo. Okay. Ukristo wa kanisa Katoliki kutawala kule Ulaya. Ndio Karl Marx akaandika fikra zake, akasema la ilaha wal kaun madda, hakuna Mungu na dunia imezuka yenyewe. Akaeleza nadharia ya kuwepo na kutokuwepo vilikinzana vikazaa kuwepo. Okay. Huyu Karl Marx. Kwa hivyo huyu ni Myahudi huyu. Umeona hata dola ya Ujerumani wakati wa Hitler. Ndio. Ilibidi Hitler wachinje Wayahudi milioni 6. Ndio. Kwa sababu akiwatuhumu kwamba ni mabepari wakubwa na ni watu ambao wanayumbisha uchumi wa Ujerumani. Uingereza nayo kuna wakati iliwafukuza Wayahudi vile vile kwenye karne ya 13. Sawa. Hata huko Urusi kwenyewe Wayahudi ndio wale waasisi, lakini baadaye kuna wakati walipigwa wakatimuliwa. Hali kadhalika hata Mtume Muhammad alipohamia Madina kwenda kuanzisha dola ya Kiislamu, na tukaeleza wazi kwamba Muhammad yeye ni sehemu ya utawala huu wa Kingdom of Heaven, ya ufalme wa Mungu. Alipofika Madina aliwakuta Wayahudi. Aliwakuta Wayahudi ndio wafanya biashara, aliwakuta Wayahudi ndio mabepari pale, aliwakuta Wayahudi wana viwanda vya silaha, aliwakuta Wayahudi wana viwanda vya nguo, aliwakuta Wayahudi ndio masonara wakubwa wa kuuza dhahabu pale katika mji wa Madina. Wakati huo Wayahudi sasa wakiwachochea Waislamu wa Arabu waliokuwepo kipindi hicho, maana Waislamu walikuwa hamna, walikuwa ni washirikina wale makabila ya Aus wal Khazraj. Wayahudi wakawa wanawachochea wale, wanapigana wenyewe kwa wenyewe, Myahudi anatawala. Okay. Ni kama leo Wayahudi wanavyochochea baina ya madhehebu ya Sunni na Shia. Sawa. Waislamu wa Sunni na Shia wakipambana, Myahudi anapita katikati. Hivyo ndivyo Wayahudi walivyofanya. Na hata kule Ireland ya kaskazini waligombanisha Wakatoliki na Protestant. Okay. Hivyo ndivyo Wayahudi wanavyofanya. Kwa hivyo Wayahudi ni watu ambao wao wamehusika na kingdoms nyingi, na tunaona kwamba hata baada ya kuandaa njama za kumuua Mtume Muhammad. Maana unajua Mtume Muhammad aliandaliwa njama nyingi na tutaziona hapa, nitafafanua baadhi ya njama, lakini miongoni mwa njama ambazo Mtume aliandaliwa, alipelekewa sumu na mwanamke wa Kiyahudi. Okay. Mtume alipewa sumu. Kaika kwenye nyama ya mbuzi. Yule mwanamke akauliza Mtume, unapenda nyama gani? Akasema anapenda nyama ya mkono wa mbuzi, ikatiwa sumu sana ile nyama. Mtume akapelekewa ile nyama, lakini kabla Mtume ajala kuna swahaba alianza kula, akafa yule swahaba. Yeah. Ile harufu ya sumu ilimwathiri Mtume Muhammad. Paka Mtume anakufa ile sumu imemwathiri. Okay. Japokuwa haikumuua moja kwa moja, lakini moja ya athari vile vile, maana alikuwa anasema hata ile sumu naona imeniathiri. Hii inamaanisha nini? Kwamba Wayahudi walihusika na kutaka kumuua Mtume Muhammad, mpaka Mtume akamuuliza yule mwanamke, kwa nini unataka kuniua? Akasema mimi nataka kukuua kwa sababu kama wewe ni mfalme unatamani madaraka, ungekula nyama ungekufa hapa hapa. Maana alishindia sumu kweli ile nyama. Okay. Lakini kama wewe ni nabii, Mungu angekwambia. Maana ile nyama Muhammad alikaribia kuiweka mdomoni. Okay. Ukatokea muujiza pale, ile nyama ikasema nina sumu usinile.
Mtume akula ile nyama. Kwa hiyo yule mwanamke aliuawa, lakini ujue. Kwa hiyo kwa njama hizi na zingine nyingi ambazo Wayahudi walizifanya katika mji wa Madina, Wayahudi walifukuzwa katika mji wa Madina kwa sababu vile vile pia walifanya njama, waliungana na makabila mengine ya Kiarabu ambayo ni ya makafiri kupiga vita Uislamu. Na tuliona katika vita mazungumzo mengine tulisema kwamba ikawa ni sababu ya kupigana kwa vita vya Handaki. Ni muungano baina ya Waarabu na Wayahudi dhidi ya Uislamu. Na leo unaona kuna muungano mwingine wa Waarabu na Wayahudi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Sijui umeelewa vizuri. Hapo nakuelewa. Na ili lazima muelewe vizuri. Na tuseme hata katika mji wa Madina Wayahudi wengi baada ya kushindwa walikamatwa Wayahudi. Walikamatwa mateka, na walivyokamatwa mateka kwa vita, sio kama ilikuwa ni vita ngumu sana. Vita kama za Khaibar, Bani Quraidha, zilipigwa na vita nyingi sana, na Wayahudi wakashindwa na Mtume na maswahaba. Wengine wakalazimishwa ima wawe Waislamu au wachinjwe. Unajua kwamba Wayahudi zaidi ya wanaume 600 walikula kisu. Waliokamatwa katika mji wa Madina. Waliuawa kwa sababu wao wenyewe hawakubali Uislamu. Waliambiwa wakubali Uislamu, atakayepinga walichinjwa zaidi ya watu 600. Lakini hukumu ilitolewa kwa kutumia Taurati. Kwamba Taurati inasema kupigana vita, ukauteka mji, na alihukumu swahaba mmoja wa Kimadina anaitwa Saad bin Ubada hii kesi. Taurati inasema ukienda kupigana katika mji ukiwateka na wanaume wote wakikubali kuwa wakisarenda watakuwa watumwa. Wakikataa wote watauawa kwa upanga. Ikasomwa aya ya Taurati ya kumbukumbu. Wayahudi wakaamrishwa Waislamu, walipogoma walichinjwa watu 600. Walikatwa shingo. Kwa hiyo tunaona kwamba Mtume alipohamia kule Madina aliwakuta Wayahudi wako pale. Na hawa Wayahudi wa Madina ni Wayahudi ambao walikuwa ni muhimu sana. Na kama tulivyoona katika mada zilizopita, ule mji uliitwa Yathrib. Yathrib uliitwa kwa jina lao Wayahudi. Uliitwa mji wa Yathrib, yani mji wa Madina Munawwara. Japokuwa jina hili kama tulivyozungumza katika nyakati zilizopita lilikuwa ni jina la wale watu ambao walikuwa ni Waamaleki, watu ambao waliishi miaka mingi katika maeneo hayo ya Madina Munawwara. Kwa hiyo tunapozungumza mada hii, ndugu zangu, tunazungumza mada ya utawala wa ufalme wa Mwenyezi Mungu, ambao huu ni utawala ambao ulianzishwa na Mungu mwenyewe tangia mtu wa kwanza ambaye ni Nabii Adam kama tulivyoona. Sasa nilikuwa nataka nisome baadhi ya aya leo katika kitabu cha Nabii Isaya. Sasa ambazo zenyewe zinazungumzia Wayahudi hao wa Madina, na hii ni tafsiri ambayo tunaitafsiri sisi Waislamu. Na katika tafsiri hizi hatumlazimishi mtu yote akubaliane nazo, lakini kimsingi ni uchambuzi katika maneno ya Mungu, na ili lieleweke vizuri. Tunaposema maneno ya Mungu tunamaanisha kwamba neno la Mungu kila mtu anaweza kaelewa tofauti. Sawa. Na uelewa tofauti wa maneno ya Mungu, ndio maana kuna madhehebu. Hata katika Ukristo kuna Msabato. Msabato anavyoelewa Isaya 23:9 inayosema usimuite mtu baba duniani, ni tofauti na Mkatoliki anavyoelewa. Ushafahamu? Au ikipatikana haya anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mfano kitu chochote kilichoko mbinguni wala kilichoko duniani. Wakatoliki wanachonga sanamu. Sasa ila wao wanasema hatuiabudu. Ushafahamu? Ndiyo. Yaani sawa leo watu wanauza nguo, wanaweka nguo kwenye masanamu. Ndiyo. Yaani kuna masanamu ya watu wanavalishwa nguo, watu wanaweka kwenye mafremu yao. Ndiyo. Hata Waislamu wale masanamu wanayatumia kwa sababu ni masanamu ya kuuzia nguo tu. Sawa. Lakini baadhi ya Waislamu wanasema yasiwe na kichwa. Ndio maana utakuta kuna maneno mengine ya kuuzia nguo yanawekwa bila kichwa. Sawa. Kwa sababu hii ni fatwa za wanazuoni. Kwa hiyo mtu anaweza kutumia sanamu, lakini kwa lengo gani? Kama mtu anatumia sanamu kwa ajili ya kufanya biashara, inajuzu. Waislamu wamekubali. Ndio maana wanazuoni wengine wakasema yasiwe na kichwa tu. Masanamu mengine yana kichwa tu, anauzia nguo. Kilichokatazwa ni sanamu za kuabudia. Sawa. Na ndio maana hata kusoma Qur'an, Nabii Suleimani pia alitengeneza masanamu, Qur'an inasema. Lakini sio ya kuabudu. Kwa hiyo sasa wengine huwaita Wakatoliki kwamba wanaabudu masanamu. Lakini wao husema kwamba wanatengeneza zile sanamu kama mifano. Sawa. Shafahamu? Sura za
Yosefu, mume wake Mariamu, sura ya Mariamu, sura ya mtoto Yesu, sura ya Yesu mwenyewe, wanatengeneza kama mifano ya wale watu. Sijui kama wanaabudu ibada halisi, mimi sijui. Lakini alakuli hali yawezekana hawaiabudu ile kwa 100%, bali wanaiweka tu kama mifano ya wale watu ambao wao wenyewe ni kwao ni watu muhimu. Sawa sawa. Ni kama vile mtu leo anaweza akaweka sanamu ya Nyerere, sanamu ya Mandela, sanamu labda nimeona hata juzi wa Morocco wameweka sanamu ya yule mshabiki wa Kongo yule anaitwa Lumumba. Okay. Ambaye kwenye zile mechi alikuwa anasimama kwa dakika 90 amenyosha mkono. Wamechonga sanamu lake wameliweka pale. Okay. Ile ni sanamu imewekwa kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya soka. Sio ya kuabudia. Kwa hiyo sanamu yote inategemea mtu anaiabudu au haiabudu. Kwa hiyo tunachosema sisi ni kwamba Wayahudi ni watu ambao wamehusika katika sehemu kubwa sana. Na Mtume alivyohamia kule Madina kwenda kusimamisha ufalme wa Mungu ambao tunazungumza leo. Ndiyo. Aliwakuta hawa, bwana, naomba sasa unisomee Isaya 28 mstari wa 7. Maandiko yanasemaje? Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, ndio wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Subiri, hapa Isaya anazungumzia Israeli. Mungu anazungumza kwa kinywa cha nabii Isaya kwamba Israeli, makuhani, manabii wote wamevurugwa. Israeli yote ni chafu, imejaa matapishi. Na leo kwa kweli, kusema kweli, lazima tu wa kweli, kuna watu wengine wanajiita manabii, wana mtihani. Kwa sababu kuna vitu vingine wanatabiri havina hata msingi. Uliona kwamba kuna baadhi ya manabii wanatabiri mpaka timu za mpira, sio timu fulani itashinda. Ndio. Lakini mwisho wa siku ile timu haishindi. Sasa kuna muhimu gani vitu kama hivi? Okay. Utamkuta leo nabii anatabiri eti kiongozi fulani atakufa. Hayo yanahusika vipi? Sasa wewe fanya kazi ya Mungu ambayo wewe inakuhusu ufanye. Ndiyo. Nabii anatabiri sijui Samia ataondoka madarakani, sijui nini, Ruto ataondoka madarakani, sijui mwaka huu Trump atakufa, sijui mwaka huu Netanyahu atakufa. Yaani vitu ambavyo tabiri ambazo hazina faida yoyote. Sasa. Na wao wanafanya hivyo kwa kufuata upepo tu. Wakishaona mwelekeo fulani basi nao wanatabiri hapo hapo. Ndiyo. Lakini hawa sio manabii wa ukweli. Na ndio maana Biblia ikasema hata katika Israeli makuhani, manabii, meza zao zote zimejaa takataka na matapishi. Kote Israeli ni kuchafu. Endelea. Hapa sisi tunatafsiri hivi. Atamfundisha nani maarifa? Maana Israeli kuchafu. Ndiyo. Sasa kuna mtu ambaye anazungumzwa hapa, yeye huyu bwana ni wale walioondoshwa matitini. Ni kina nani hawa? Maliza kidogo kipengele haya chini hapo chini. Nasemaje? Hapo walioondolewa matitini, Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Kwa hiyo kuna watu hapa Biblia inasema katika hiyo Isaya wameondoshwa matitini, wameachishwa maziwa. Hapa tuko tunasema hivi, Makureshi walikuwa na tabia moja. Wakizaa mtoto alikuwa hanyonyeshwi na mama yake, kwa sababu wanawake wa Kureshi ni masaidi kama tulivyosema. Ni wanawake ambao walikuwa na itikadi kwamba wao ni watu watukufu. Kwa hiyo wakizaa mtoto walikuwa hawamnyonyeshi. Wanamchukua ule mtoto, wanampeleka nje ya mji kwenda kunyonyeshwa na mwanamke mwingine, alafu wanamlipa mshahara. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa mama yake Mtume Muhammad. Baada ya kumzaa Mtume alikosa mtu wa kumnyonyesha, akaja kunyonyeshwa na bibi yule Halimatu Saadia. Mtume akachukuliwa akaenda kunyonyeshwa maeneo ya shamba kule maeneo ya Taif akiwa mdogo. Na Makureshi wote wakifanya hivi, walikuwa waonyeshwa watoto wao wanawake wa Kureshi. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajiona kwamba wao ni masayida, ni watukufu. Kwa hiyo walikuwa wale wanawake wanaonyesha wale watoto walikuwa wanalipwa mishahara. Ndio Isaya anasema atamfundisha nani maarifa? Atamwambia nani habari hii? Au ni wale walioachishwa maziwa, waliondoshwa matitini? Maana hawa ni amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Amri, Waislamu huamini Qur'an ni amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia wana kanuni ambayo ni sunna, kanuni juu ya kanuni. Huku kidogo na huku kidogo. Waislamu huamini kwamba Qur'ani iliteremshwa Maka kidogo na Madina kidogo. Kwa hiyo wana wa Israeli wao wenyewe walitakiwa wamkubali huyu bwana, lakini wenyewe Bani Israila walikataa
na wakasema kwamba sisi hatumtaki, na ndio ikawa amri kwao juu ya amri. Tuliona kwamba baadaye walifukuzwa katika mji wa Madina, mtume akasema waondolewe Madina, wakimbilia Syria, wengine wakaenda katika miji mingine ya Ulaya, wakafukuzwa katika mji wa Madina katika zile vita ambazo zilipigwa, zilikuwa ni vita kubwa sana. Nataka nisome kitabu kingine cha Isaya mstari wa 29 mstari wa 11. Okay. Tukizungumzia ufalme wa Mungu 29 Isaya 11. Mstari wa 11 anasema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya kitabu kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Subiri, Wayahudi ni watu wenye maarifa. Wayahudi na Wakristo wanaitwa watu wa kitabu, yaani watu wenye elimu. Kwa nini wanaitwa watu wa kitabu? Kwa sababu wao kila kitu huwa wanaandika kwa maandishi. Tumeona ni desturi ya Wayahudi na wazungu na Wakristo kuandika kila kitu, tofauti na Waarabu. Waarabu wao walikuwa wanatumia fasihi simulizi. Chafahamu, walikuwa ni watu wa fasihi simulizi. Lakini Wakristo na Wayahudi walikuwa wanatumia sana fasihi andishi. Yaani mambo yao yote walikuwa wanaandika. Ndio maana Wayahudi walikuwa na vitabu, wanaitwa watu wa kitabu, Wakristo na Wayahudi. Lakini Waarabu walikuwa hawamo kwenye fasihi andishi, ndio maana walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Hata Muhammad anaitwa nabii Yulumi kwamba yeye asijua kusoma wala kuandika. Walikuwa ni watu wa fasihi simulizi tu. Waarabu walikuwa kwenye fasihi simulizi. Makureishi wakiwasimulia watoto wao juu wa ushujaa na kuwashajisha, na ndio maana wa Makureishi walikuwa ni mahodari kwa hotuba nzito sana, kwamba mtoto wa Kikureishi akishazaliwa anafundishwa vita, jinsi ya kupigana, anafundishwa fasihi simulizi, na anafundishwa hata akienda katika vita jinsi ya kuwahamasisha wale askari wapigane. Yaani dakika 10 nyingi watu wanashika mapanga ndio kupigana. Okay. Kwa hiyo walikuwa na uwezo mkubwa sana katika fasihi simulizi, sio katika fasihi andishi. Fasihi andishi ni Wakristo na Wayahudi, na ndio watu ambao wamesoma sana hata elimu ya duniani. Wasomi Wakristo na Wayahudi ni wasomi sana katika elimu za dunia, wako vizuri tangia zamani. Ndio maana Qur'ani kawaita watu wa kitabu, kwamba watu wa maandiko. Lakini Waarabu ni watu wa nini? Wa fasihi simulizi. Na ndio maana sifa ya Waarabu na Waislamu ni kuhifadhi kwa kichwa. Waislamu wanasomesha mtoto Qur'ani. Nyie mnaona pale uwanja wa Taifa, watu wanakwenda, mtoto anahifadhi Qur'ani nzima, juzuu 30 kichwani, aya 6000 mtoto anahifadhi. Okay. Kwa sababu ni system ambayo ilikuwepo zamani, walikuwa waandiki Waarabu walikuwa wanahifadhi kichwani wakitumia katika fasihi simulizi. Sawa sawa. Kwa hiyo ukisikia watu wa kitabu ni Wakristo na Wayahudi, walikuwa wanaandika taarifa zao. Hata wale Wahindu wa zamani walikuwa wanaandika, japo walikuwa hawaitwi watu wa kitabu, walikuwa wanaabudu miungu, wale ni washirikina. Lakini Wakristo na Wayahudi wanaitwa watu wa kitabu kwa sababu walikuwa wanaandika kwamba hichi kitabu kimepigwa mihuri, wanapewa watu walio na maarifa ambao ni Wayahudi. Hata Wakristo wanaingia ndani, wakiambiwa kisomeni hawataki. Ndio maana katika suratul Jumaa Qur'ani ikasema Qur'ani kwamba Wayahudi wamefanishwa na punda. Kwa nini? Punda ni mnyama ambaye anabeba mzigo hata dhahabu, lakini hajui kilichoko ndani yake. Mungu amewatukana kwenye Qur'ani. Mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himar. Mfano wa wale waliobeba Taurati kisha wafanyii kazi ni sawa sawa na punda aliyobeba mzigo mkubwa juu thamani yake. Qur'ani imewatukana hivyo. Sasa wao ni watu wa elimu lakini hawataki. Kwani hata unavyofikiri Wayahudi walikuwa wanajua kwamba Yesu ni nabii wa Mungu, walikuwa wanajua vizuri. Okay. Lakini walimkataa kwa maslahi yao. Ndio maana maandiko mengi yanasema wengi walimkiri Yesu, lakini waliogopa nini? Wakuu wa makuhani na Mayahudi. Okay. Na kwa maslahi yao. Kwani wale makuhani walivyokaa kikao wakasema kwamba Yesu asipokufa maslahi yote, walikuwa wanamjua Yesu ni nani? Ni mtume, nabii wa Mungu, ila walimkataa kwa maslahi yao. Kwa hiyo ni watu wabaya sana. Sasa yaani wanajua ni ukweli, lakini sisi hatuutaki. Ndio kitabu kinasema cha Isaya, haya ni kwao ni kama kitabu kilichotoa muhuri, alipewa mtu mwenye maarifa, akaambiwa kisome, akakataa. Endelea, twende. Sawa. Mstari wa 11, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya kitabu kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi. Ndiyo. Kwa kuwa kimetiwa muhuri. Kisha kitabu hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi. Sasa Biblia inatabiri, inasema chuo hicho ambacho ni cha sheria atapewa mtu asiye na maarifa.
Ataambiwa kisome, atasema mimi sijui kusoma. Hii imemtokea Mtume Muhammad akiwa pangoni. Okay. Kaja malaika Gabrieli. Na ndio maana katika Danieli kule anasema akamuona bwana mmoja amekaa kwenye kiti cha enzi. Mtume alivyoangalia mbinguni alimuona Gabriel amekaa kwenye kiti cha enzi. Akamwambia soma Mtume. Mtume akasema mimi sijui, akambana kwenye mbavu mara 3. Mtume ametoka pale ana homa. Sijui kusoma. Kisha chuo hichi apewa mtu asiye na maarifa ambaye ni Muhammad akwenda shule ya kusoma. Lakini tunaona kwamba Yesu tangia akiwa mdogo alikuwa ni mtu alikuwa anajua kusoma na kuandika. Na Qur'ani imesema yeye ni mtu wa elimu, alikuwa mtu anajua kusoma na kuandika. Na Mungu atampa Taurati na atamfundisha Taurati na Injili katika surati Al-Imran. Lakini chuo hichi apewa mtu asiye na maarifa, kisha anaambiwa kisome hichi, anasema mimi sina maarifa. Emalizia hapo chini anasemaje? Anasema Bwana kanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami. Na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa hiyo Wayahudi wao si kwamba walikuwa hawajui ukweli. Wanakubali maneno ya Mungu mdomoni, lakini kwenye vitendo walikuwa hawataki. Lakini wanafuata nini? Maagizo ya wanadamu, wanafuata maelekezo ya wakuu wa makuhani na wale marabi wao wa Kiyahudi, ambao hawa ndio wanawapa maelekezo ambayo yenyewe haya tunayaona kwamba ndio wanayoyafuata. Na ndio maana tunasema hivi kwamba tumeona kuna kitabu kinaitwa hata kitabu cha Enoch. Nitakisoma siku nyingine hapa. Wanamzungumzia mwana kondoo. Wanasema baada ya kuvunjwa hekalu la kwanza na kuvunjwa hekalu la pili, Wayahudi watataka kumuua huyu mwana kondoo, lakini Mungu atamnusuru. Tutakisoma hapa katika nyakati nyingine, tutaweza kuona hapa. Tutajua huyu mwana kondoo ni nani. Na ndio maana Qur'ani ikasema wa makatalu wa masalabu. Hilo tulizungumza hapa. Kwa hiyo tumeliona kwamba ndugu zangu, katika kusimamisha ufalme wa Mungu kuna vita kubwa sana. Hili ni pambano baina ya Waroma na Waislamu, na lilianza tangia mwanzoni tu. Mtume anaanzisha Uislamu, na sio hapo tu. Hata wakati Yesu anaanzisha ufalme wa Mungu pale Israeli, tuliona jinsi Waroma walivyokuwa wanamtaiti, mpaka wanampeleka Yesu mahakamani na kumhukumu kifo. Waroma na Wayahudi wanashirikiana. Okay. Kwa hiyo hata Muhammad mwenyewe alipofika katika mji wa Madina, Waroma walipata taarifa kwamba kuna mwamba kashakuja jangwani huko, ashakianzisha, ashakinukisha. Okay. Kwa hiyo Waroma wao walichofanya, waliwatumia Waarabu kuja kumdhibiti bwana Mtume Muhammad. Na mimi nitakusomea hapa kipengele hapa cha historia ya Kiislamu ili uweze kuona ni kwamba kilichofanyika ni nini. Wanasema hivi. Kwanza ukisoma katika sura ya Tauba. Ndiyo. Ambayo ni sura ya 9 107 mpaka 110. Baada ya Waroma kuwa na tetesi, yani kujua kwamba Muhammad yupo, waliamua sasa kufanya mipango. Unajua wazungu ni majasusi wa hali ya juu. Okay. Na Wayahudi walikuwa wanajua vizuri. Walichofanya, Mtume alipofika Masjid Quba alijenga msikiti. Na alipokuja Madina vile akajenga msikiti, kwa na msikiti miwili mikubwa ambao Mtume mwenyewe kaijenga. Sasa kupitia ujasusi wa Waroma, kwa sababu hapa Masjid Quba Mtume alikuwa anaenda kila wakati, anaswali anarudi Madina, anaenda pale anaswali. Sasa Waroma wakaandaa mpango wajenge msikiti wa 3 ili kuwagawanya watu. Lakini si kwamba wao ndio wafanye, wawatumie watu ambao ni wanafiki walioko Madina. Okay. Pale Madina kuna Waislamu wanafiki ambao hawa walikuwa wanashirikiana Wayahudi na Waroma. Kama unavyoona Arabuni leo, kuna wafalme wa Kiarabu ambao wanatawala pale, wanashirikiana na Israeli na Marekani. Sasa story ni ile ile tu. Wanashirikiana dhidi ya utawala wa Irani, na sio Irani peke yake, hata utawala mwingine ambao utakuja kwa ajili ya kutaka kusimamisha ufalme wa Mungu hawatakubali. Na ndio maana labda nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji, hata dola ya Ottoman ilivunjwa na Waingereza na Waarabu. Okay. Leo msiba unaopata Waislamu leo ni kwa sababu ya tamaa ya Waarabu. Wakati Ottoman inatawala pale Mashariki ya Kati na Balkan na maeneo mpaka ya Afrika Kaskazini, wazungu na Wayahudi wakaanza kuwachochea Waarabu kwa kutumia chama chao cha Freemason. Okay. Freemason ilitumika vizuri sana kuvunja dola ya Kiislamu. Wakaanza kuwachochea, wakasema nyewe Waarabu msikubali kutawaliwa na Waturuki, kwa sababu Waturuki si Waarabu.
Makhalifa wote Abubakari, Omar walikuwa Waarabu, mtume mwenyewe Mwarabu. Nyie mnakubalije kutawaliwa na Waturuki ambao si Waarabu? Waarabu wakachochewa. Na Muingereza kwa kutumia ujasusi wa kidola akawaambia Waarabu, mkikubali tukishirikiana tukamwangusha Ottoman, nyie sasa ndio mtatawala maeneo yote ya Kiislamu. Kwa hiyo Waarabu wakaingia na hamasa. Sasa kipindi hicho ndani ya Saudi Arabia kwenye kulikuwa kuna mtawala ukoo unaitwa Al Saudi. Hawa walikuwa wanataka madaraka, mabedui hawa, sio Makureishi, ni Waarabu wa kawaida. Kwa hiyo wakashirikiana na Waingereza kupambana na dola ya Kiislamu ya Kituruki, mpaka wakawa wanahamasisha kwenye misikiti kwamba Waturuki ni wakoloni, Waturuki wafai. Mashairi yakatungwa, waidhara au Turki faturukuhu, kimwona Mturuki achana naye, yakatungwa mpaka mashairi, hamasa ikafanyika. Wakashirikiana na Waingereza, ikaanzishwa vita kubwa ya kuangusha Ottoman. Na sio hapo tu, waliwatumia mpaka watu ndani ya utawala wa Ottoman ambao walikuwa na vyeo katika ile nasaba ya sultani. Mwisho wa siku utawala wa Kiislamu ukawa umeangushwa. Lakini Waarabu walishiriki. Lakini baada ya kuangua kwa Ottoman mwaka 1924, Waingereza wakawageuka wa Saudi Arabia na wakawageuka. Wakaamua kugawana wenyewe nchi za Kiislamu. Saudi Arabia akakosa, akaachwa ile nchi tu inaitwa Saudi Arabia, akaachwa ile nchi, akageukwa. Lakini wale wafalme wote walikuwa na mkataba wa ulinzi na Uingereza kwamba watalindwa. Na ndio maana labda nikwambie, wale watoto wote wa kifalme wanalelewa Uingereza katika royal family, wengine wanalelewa Marekani, wanasomeshwa katika shule maalum. Wakishakuwa washapata elimu wanarejeshwa pale. Nyie mnaona ni Waarabu lakini wale ni wazungu. Hata huyo kijana ambaye anaitwa Salmani, huyu ambaye ni Crown Prince wa Saudi Arabia, amesoma Marekani. Yule akiongea Kiingereza ni kama mzungu kabisa. Ameandaliwa, amesomeshwa Marekani. Kwa hiyo nyie mnamuona ni Muislamu, kavaa joho, ni Mwarabu, lakini yule alisomeshwa na wazungu. Na ndio maana hata Waingereza wakati wanatawala Misri waliulizwa swali, kwa nyie mnatawala Misri, wakati gani mtatoa uhuru? Wakasema tutatoa uhuru utakapofika wakati. Kwamba wa Misri hawa wamepata elimu yetu ya kizungu, jambo la kwanza. Lakini hawa wakawa wanafikiria kama tunafikiria sisi, wanakula kama tunavyokula sisi, wanahukumu kama tunavyohukumu sisi. Wakati tutawapa uhuru, kwa sababu kipindi hicho tutakuwa ni Waingereza kuliko hata sisi wenyewe. Ni kama ule mfumo wa Kifaransa ule assimilation ule wa kuwafanya watu wawe Wafaransa. Kwa hiyo kuna wakati Waingereza walivyokuwa Misri walikuwa wanataka kuwafanya wa Misri wawe wazungu. Hivi unajua wa Misri mpaka leo ni wazungu sana kitabia. Sawa. Wa Misri wanavaa masuti tu. Yaani Misri unaweza kukuta shehe amepiga suti na tai na yuko kwenye mimbari anahutubia. Wale ni wazungu shekhe. Utaona Waislamu tu kwa sababu wanasoma Qur'ani lakini tabia zao ni wazungu. Na ndio maana hata yule Muhammad Mursi alivyoweka sheria za Kiislamu wamempindua. Hawataki Uislamu. Wakarudisha utawala wa dikteta wa Muhammad Fattah al-Sisi ambaye ni rais wa Misri, wakarejesha utawala wao pale sasa hivi. Wakauawa zaidi ya Waislamu 3000 katika Tahrir Square. Wakaitwa magaidi, wakati ni chama ambacho kimeshinda kwa njia ya kura. Wakaitwa magaidi, lakini hakuna hata nchi moja imewekea Misri vikwazo leo. Kweli. Lakini wameua watu wangapi pale katika Tahrir Square? Zaidi ya watu 3000 wameuawa pale. Lakini wale na rais yule Mursi akakamatwa, akafungwa gerezani, akahukumiwa kunyongwa, akanyongwa. Marekani na nchi za magharibi hawakusema kwamba haki za binadamu. Hawakusema serikali ya Misri iwekewe vikwazo. Ndio kwanza Marekani anadhamini jeshi la Misri dola 5000 kila mwaka. Dola bilioni 5, sio 5000, dola bilioni 5 kila mwaka ili kuimarisha jeshi la Misri. Lakini kwa mkataba wa Camp David, kwa maana kwamba Misri sipigane na Israeli wala isiimarishe jeshi kuelekea Israeli. Umeona matatizo hayo? Kwa hiyo siku zote wazungu na wale Waarabu ambao ni wakatikati wanashirikiana na wazungu. Na tuliona kwamba Waroma walianza kushirikiana na Waarabu kipindi mtume yuko Madina, wakaanzisha msikiti ambao unaitwa Masjid al-Dhirara. Nataka unisomee katika sura At-Tauba ambayo ni sura 9 aya 107. Nisomee hiyo aya kwanza. Nizungumzie hiki kipengele. Wakati Nabii Muhammad anasimamisha utawala wa Mungu, Biblia inasema katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha utawala ambao hautaangamizwa kamwe. Aya 109.
107 anzia 107 mpaka 110. Anasema, na wapo waliojenga msikiti kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwafarikisha waumini na pakovizia kwa waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake hapo kabla. Naam. Na bila ya shaka wataapa kwamba hatukukusudia ila wema tu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wao ni waongo. Simama. Kwa alianzisha huo msikiti ni bwana mmoja anaitwa Abu Amir Ar-Rahib, ambaye alikuwa ni adui mkubwa. Yeye alikuwa Muislamu mwanzoni, baadaye akaacha Uislamu. Unajua alifanyaje? Alivotoka hapo akaenda Syria. Kwa sababu upande wa mashariki dola la Constantinople, upande wa Arabu kambi yao ilikuwa kule Syria. Akaenda kule Syria kwenda kuomba msaada kwa Byzantine. Wamletee jeshi kuja kumpiga mtume Madina. Huyu bwana anaitwa Amir Rahib. Sasa yeye akaenda kule akaomba jeshi. Na wakati anaomba jeshi ndio kipindi ambacho mtume sasa anatoka kwenda kupambana na Waroma katika vita vya Tabuki vinaitwa hivyo. Mtume ana jeshi anatoka, sasa basi kama huko sasa jenga msikiti. Wanamwambia mtume aje afungue ule msikiti. Kwa lengo gani? Mtume akishafungua ule msikiti, waumini msikiti wa Madina watapungua na kule masjidi kubwa watapungua, umoja wa Uislamu utakuwa umevunjika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, walipanga mtume akija kule katika ule msikiti wampamie, wamuue. Mpango unasukwa na huyu Mwarabu, huyu mnafiki anaitwa Amir Rahib, ambaye yeye hiyo ni agenda ya kwanza alikuwa amepanga. Agenda ya pili kujenga msikiti unaitwa Masjid Dhirara, kuvunja nguvu ya Uislamu. Agenda namba 3 kwenda kuungana na Byzantine, kuomba jeshi kuja kumtandika Muhammad katika mji wa Madina. Endelea. Usisimame kwenye msikiti huo kabisa. Sasa wakati mtume anaanza Tabuki akiwa njiani, ndio Mungu akateremsha aya kwamba usiende ukasimama katika msikiti, kuna mtego hapo. Endelea. Msikiti huo, msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo, unastahili zaidi wewe usimame ndani yake. Kama wewe unataka msikiti, upo Masjid Kuba. Tangia siku ya kwanza ulipofika Madina ulijenga huo msikiti. Wewe unatakiwa umeasisiwa kwa ajili ya uchamungu. Nenda katika msingi wa Masjid Kuba, sio huo Masjid Dhirara. Endelea. Humo wamo watu wanaopenda kujitakasa na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaojitakasa. Huko kwenye Masjid Kuba kuna Waislamu wacha Mungu wanapenda kujitakasa na Mungu anawapenda. Endelea. Je, mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya kumcha Mwenyezi Mungu na radhi zake ni bora, au mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya ukingo wa shimo linaloburubunyika na likaburubunyika naye katika moto wa Jehanamu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu? Kwa hiyo Mungu hawaongoi. Mungu anazungumzia msikiti ambao umejengwa katika ukingo wa shimo la Jehanamu. Lengo ni nini? Kituo kwa ajili ya kuhujumu Uislamu. Endelea. Na jengo lao hilo walilolijenga litakuwa sababu ya kutia wasiwasi nyoyoni mwao, mpaka nyoyo zao hizo zikatike vipande vipande, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Nenda aya 110. Hiyo 110. 111. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, kwa kuwa wao watapata pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Kwa hiyo kwa maana hiyo msikiti baadaye ulivunjwa na mtume, kusoma katika aya hiyo ya chini kuanzia 110 msikiti ulivunjwa. Lakini kikubwa ni kwamba msikiti huo ulikuwa utakuwa ni kituo cha kupokea na kuratibu shughuli zake. Endapo mtume angerudi, huyu Amiri angeenda kule Byzantine akarudi na misaada. Kwa hiyo tunaona kwamba vita hivi viko vinapigana baina ya Waroma na wanafiki wa Kiarabu. Lengo ni kuweza kwenda kumuua mtume. Lakini mtume alienda Tabuki, alikaa wiki 3. Waroma Byzantine hawakuja katika hiyo vita. Mtume akakaa pale, alipotoka pale akafanya mikataba baadhi ya makabila ya Kiarabu, akarudi Madina. Hakupigana hiyo vita. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ni nini? Ni kwamba utawala wa Mungu hapa duniani unaposimama au unaposimamishwa, maadui wake wapo na wanaendelea. Na niseme kwamba hawa wazungu na Wachina na hawa Warusi hawako kwenye maslahi ya dini. Tuelewe vizuri. Kwa sababu labda mimi niulize swali. Hivi vita anavyopigana Russia na Ukraine, nani anayekufa? Si Wakristo watupu wanapigana bado. Yes. Kwa sababu tena dhehebu moja. Ukraine ni dhehebu la Orthodox. Sawa. Na Mrusi ni dhehebu la Orthodox. Lakini wanaua wa Ukraine. Hivi sasa swali la kuja, hivi kweli kuna dini hapo? Hapana. Dini haipo. Na hata leo unaona kwamba leo wazungu wameenda kumvamia Nicolas Maduro, wakamteka. Maduro ni Mkristo. Lakini wamevamia na mali za Ukraine zimefanyaje?
zimechukuliwa kwa kisingizio eti yule Maduro ni dikteta. Hivi mbona hawaendi kumchukua Netanyahu ambaye amewakunguta wa Palestina zaidi ya 70 amewaua? Sawa. Na Marekani anaiwekea vikwazo ICC, amewekea vikwazo yule mwendesha mashtaka, mpaka leo amempa kashfa ya ngono yule Karim Khan yule. Okay. Kwamba amempa kashfa ya ngono. Na amemwekea vikwazo haruhusi kuingia hata Marekani. Kwa sababu amemtuhumu Netanyahu na genge lake. Kwa hii dunia haiko fair. Hii dunia haiko fair, na ndio maana kuna watu wanasema hata Umoja wa Mataifa inatakiwa uvunjwe, hauna faida. Sawa. Umoja wa Mataifa uko kwa ajili ya mataifa fulani tu. Na hili watu wanatakiwa makini sana. Juzi baada ya Msumbiji kufanya uchaguzi, walikufa zaidi ya watu 3000 wameuawa. Waandamanaji. Okay. Lakini sijasikia Umoja wa Ulaya ukisema unaweka vikwazo. Okay. Kwa Msumbiji. Sijasikia Umoja wa Ulaya kuwekea Misri vikwazo kwa kuua watu. Kule Ethiopia, kule Tigray kule. Vita vya Ethiopia na wale Tigrinya kule Tigray wamekufa zaidi ya watu milioni. Sijasikia Abiy Ahmed akiwekwa vikwazo asiingie Marekani. Sijasikia Ethiopia akiwekwa vikwazo, wala sijasikia wanaharakati wakisema waziri mkuu wa Ethiopia aende ICC. Wamekufa wananchi chungu mzima. Sasa hivi Sudani kuna vita, wamekufa watu 100,000. Washauao wa Afrika wenzetu ngozi hii. Japokuwa sisi tunashabikia vita vya Palestina, tunashabikia vita vya Irani, lakini hapa Sudani tu wa Afrika wenzetu 100,000 washachinjwa katika jimbo la Darfur. Hakuna mtu anasema yule mkuu wa majeshi wa Sudani apelekwe mahakama ya kimataifa, wala yule mkuu wa jeshi la RSF akamatwe apelekwe Umoja wa Mataifa. Ndio kwanza wazungu wanasaidia kila kambi, wala RSF wanasaidiwa na Dubai na baadhi ya nchi, na serikali ya Sudani inasaidiwa na Warusi, inasaidiwa na Irani na nchi zingine. Na hakuna mtu anasema haki za binadamu. Juzi maandamano ya Gen Z Kenya wamekufa zaidi ya watu 100. Sijasikia mtu akisema Ruto Kenya nyimwe misaada. Mbona hawajasema Kenya nyimwe misaada? Kwani hajaua watu kwa maandamano ya Gen Z? Lakini leo Tanzania watu wanashadidia sana kwa sababu kuna kitu kinatengenezwa. Okay. Kama Tanzania ilivyo, Tanzania kwanza, labda nitoe siri moja muelewe. Tanzania ni miongoni mwa nchi tajiri sana Afrika. Katika nchi 4 tajiri Tanzania imo. Kuna nchi ya Kongo ambayo ina madini mengi sana. Nchi ya pili leo Tanzania. Ni nchi tajiri sana. Ina madini ya kila namna unayojua wewe. Na ndio maana juzi katika eneo la Njombe yamegunduliwa madini yanaitwa rare element. Haya ni madini muhimu duniani kwa ajili ya kutengeneza simu, kompyuta, makombora, yamegunduliwa Tanzania. Hivi kweli leo wazungu wanatupenda sana, Umoja wa Ulaya waseme eti wao leo wanatuwekea vikwazo? Kwanza mimi nashangaa, mimi hata serikali ya Tanzania naishangaa sana. Kwa nini hivi wazungu Umoja wa Ulaya wanatoa bilioni 400 kila mwaka kutupatia kama msaada? Hivi kweli nchi kama Tanzania kweli inakosa bilioni 400 kama inakusanya kodi vizuri? Inapata. Hii nchi sio kutegemea misaada tena. Ndio maana rais aliwaambia wazungu, sasa hivi njooni tufanye biashara. Si hatuna haja ya misaada, serikali itakuwa idhibiti wezi tu kwa serikali. Sawa. Kwenye halmashauri watu wanaiba pesa nyingi sana. Mabilioni ya pesa zinaibiwa tu. Kwa hiyo serikali inatakiwa iboreshe hali za wananchi, serikali iboreshe miundombinu na wizi udhibitiwe tu. Si hatuna haja ya misaada, nchi tajiri kama inataka misaada ya kazi gani? Kwa hiyo wazungu, nilikuwa nazungumza pointi hiyo, kwamba wazungu leo hata wanapogombana na Wairani, haimaanishi kwamba wazungu, maana wazungu ni Waroma wale. Ndiyo. Ni vita vinaendelea sasa hivi. Dhidi ya ufalme wa Mungu na utawala wa Roma ya kipagani. Hata ukimwona mtu Marekani ni Mroma yule mzungu, Marekani ni mzungu aliyehama Ulaya akaenda Marekani, ni Waroma wale tu. Sasa hata kama watabadilisha dini wakaita walokole wote wako chini ya Wakatoliki. Ndio maana kama umefuatilia hata juzi Gwajima alivyotaitiwa na serikali akasema kwamba yeye mdhamini wao ni Katoliki. Gwajima akasema kwamba kanisa Katoliki ndio kubwa sana, na wao bado wako chini ya Katoliki, na ndio maana Wakristo wote hawawezi kukimbia kwenye Wakatoliki kwa sababu ndio bosi wao. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hawa watu wa magharibi hapa, wazungu, hata leo wanapomwandama Mwirani, si kwamba Mwirani kweli ananyukilia, hana, ila kuna kitu kinatafutwa. Kama vile umeona kule Kongo, vita vimepigwa muda mrefu sana, lakini mwisho hivi unajua kwamba serikali ya Rwanda inaweka vikwazo sasa hivi kwa kuwadhamini wale M23. Okay. Wanaweka vikwazo serikali ya Rwanda. Kwa
Kwa nini wanaweka vikwazo? Trump akachasema kumbe lile jeshi la M23 lilikuwa chini ya Marekani kwa lengo maalum ya kuonyesha vurugu. Baadaye Trump Marekani waje waseme habari, vita vimesimama, tunafanya mkataba umefanyika Washington. Kagame alikuwepo, Tshisekedi alikuwepo na Trump, mkataba wa kumaliza vita. Na Marekani akasema madini yote muhimu ya Kongo atachukua yeye, na yeye ndo atadhamini ulinzi wa Kongo. Okay. Kagame akapigwa pini, kuanzia leo askari wako ondoa. Kagame akawa mjeuri. Kuna askari wengine wale wa Kihutu ambao wako Rwanda watakwenda kunipindua, kaekewa vikwazo. Sasa anaekewa vikwazo kwa sababu unakwenda kwenye dili la bwana mkubwa. Okay. Na ndio maana Marekani anajenga reli sasa kutoka maeneo ya Angola katika mji wa Lobito kuja mpaka Zambia kuingia Kongo kwa ajili ya kubeba madini muhimu ya Kongo. Kwa hiyo kadhalika hivyo nchi zote hizi ambazo zina mali kama Tanzania, kuna magesi, kuna madini ya kila namna, wazungu kuna namna ambayo wanatutafuta. Kwa hiyo si wa Tanzania tusiojua, tutakuwa tuwe makini sana. Tuwe makini. Hata wanaharakati walioko Marekani wanaoshadidia, mbona hawaisemi Marekani kwa mambo inayofanya? Wa Marekani shekhe hawana huruma na Waafrika. Wala Marekani hawapendi Waafrika. Na tumeona kwamba kiongozi yote wa Afrika ambaye yeye amesimama kwa ajili ya maslahi ya Afrika, huyu anamshughulikia. Na sio hapo tu, hata sisi Waislamu kiongozi yote akisimama, awe ni shekhe, awe ni kiongozi, akitaka kusimama kwa ajili ya maslahi ya umma, hatokuwa hai, hatoboi, anashughulikiwa vizuri sana. Na ndio maana hata yule Kabila mkubwa anaitwa Laurent Kabila aliposema madini ya Kongo, wazungu wakija kuchima madini wa nusu kwa nusu, ametawala miaka 3 kafa. Kuna rais mmoja alitawala Burkina Faso zamani, anaitwa nani yule? Anaitwa Thomas Sankara. Okay. Alitawala miaka 3 tu. Alikuwa anatembea mpaka na baskeli, anabana matumizi serikali iende vizuri. Wananchi kikaanza kulima, wananchi wakawa na hali nzuri ya maisha, miaka 3 wakamua. Kuna waziri mkuu wa Kongo anaitwa Patrice Lumumba, aliuawa. Nyerere akakataa mali za Tanzania zisichimbwe na hawa mabepari ambao ni wezi, amewekewa vikwazo shekhe. Ukilima pamba anakwambia pamba yako haifai. Ukilima mkongo, Tanzania hali ya maisha ikawa ngumu mpaka mtu akamatwa na sabuni anakamatwa kama mhujumu uchumi. Tukawekewa vikwazo hapa kwa sababu Nyerere alikataa mali zisiibiwe za nchi hii. Kwa hiyo leo kwa kutaka mali hizi, ukiona wazungu wanakuandama, jua tayari wanaona kwamba kuna kitu ambacho kwao hakiko sawa. Tangia Tanzania, labda nimalizie kusema hivi, mwaka 2017 wakati wa Mheshimiwa Magu ulipelekwa mswada bungeni kwamba madini ya Tanzania kwa ajili ya Watanzania, pale mgogoro ulianza. Okay. Na kwamba wakija wageni wachimbe nusu kwa nusu. Na ndio sera ambayo serikali ya awamu ya 6 inaiendeleza sasa hivi. Kwa hiyo hii ndio vita yote inayokuja kwa ajili ya mali za nchi hii. Sasa hawa makasuku wasioelewa kinachoendelea ndio wanatusumbua. Na uelewe kwamba jirani yetu tuna kibaraka wazungu tunaye hapa. Okay. Tuna kibaraka wazungu anaitwa Kenya. Huyu ndio pandikizi la wazungu hapa Afrika Mashariki. Ndio umesikia hata ile maabara ya Ebola Kenya ndio wameipokea ili wapewe hela. Eti Marekani akipata Ebola asipeleke Marekani, apeleke Kenya. Mbona wapate hela? Kwa hiyo tuna mtihani mkubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo mtihani naosema huu kwa sababu si kwamba tu si Waislamu tunakabiliwa na changamoto hiyo. Leo Muirani anakabiliwa na changamoto. Kama mnavyoona vita vimeibuka tena. Jana tumeona kwamba kuna baadhi ya Marekani anasema helikopta yake imepigwa na imeanza kushambulia tena. Iran akashambulia Israeli. Na juzi Trump anamwambia Netanyahu, wewe kama utashambulia bila amri yangu nitakuacha kupambana mwenyewe. Kabidi Netanyahu asimamishe vita. Kwa hiyo hiyo ndio hali ilivyo. Kwa hiyo vita vinaendelea duniani. Kwa hiyo kuna watu wenye malengo ya dini, ufalme wa Mungu kama si Waislamu. Si nia yetu ufalme wa Mungu. Lakini kuna wenzetu nia yetu ni hapa duniani. Sawa. Wapate maslahi yao hapa duniani. Kwa hiyo nirudi pale katika mada niseme hivi, katika kipengele cha ufalme wa Mungu tunasema kwamba manabii wote kuanzia Musa mpaka Adamu wote walikuja kwa agenda kusimamisha kingdom of heaven, utawala wa Mungu. Lakini wote walikabiliwa na matatizo makubwa. Tumeona kwamba Muhammad alifika Madina, kwanza anapambana na Wayahudi wakishirikiana na Waarabu na Waroma kuja kumdhibiti Muhammad ili misheni yake zifanikiwe. Lakini tumeona hata Yesu na vile vile kwa anadhibitiwa, wanafunzi wote walichinjwa ili dini ya Yesu isiendelee na kuenea.
Kwa hiyo vita vinaendelea, tumeona tangia Muhammad aje, na tutaona. Nataka nimalize leo mada hii hapa. Katika mada ijayo nitakuja kuzungumzia kipengele cha vita ya kwanza sasa baina ya utawala wa Roma na Muhammad. Sawa. Lakini vita ambayo mtume hakwenda kupigana, aliwatuma makamanda watatu, akawapatia bendera wakaenda kupigana. Ndio pambano kuu linaanza baina ya Waislamu na Byzantine. Kwa hiyo kwa hayo machache ndio nimezungumza kwa ufupi. Nitaendelea tena kuzungumza mada hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kwamba kwa wale wenye kusubscribe katika channel ya Simulizi waendelee kusubscribe. Na namba yangu ya simu kwa wale wenye kuuliza maswali ni 0714 829191 0714 829191. Na nilikuwa na maombi yangu kwa ajili ya speaker 2 kwa ajili ya adhana ya msikitini, sijazipata. Ambaye ana speaker, hata zi speaker yenyewe kama unayo unaweza kuniambia nikaja nikaichukua kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano ya adhana hapa msikitini, au kama tutadhamini kwa kutununulia, basi namba za simu ni hizo hapo. Kwa hiyo machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.